la daru lilmar'i ba'da almauti yaskunha. Ieleweke kwamba hakuna nyumba ya mtu atakayoishi baada ya kufa kwake ila allati qabla almauti baniha, isipokuwa ni ile nyumba aliyojenga mwenyewe kabla ya kufa kwake. Kwa hiyo kila mmoja ni mjenzi kati yetu, maadamu yuko katika dunia, maadamu daftari lake halijafungwa, basi aelewe kila siku yeye anaijenga akhira yake au anaibomoa akhira yake. Ni yeye mwenyewe, na twaibomoa akhira yetu kupitia mikono yetu sisi wenyewe. Innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada khaira dhalik fala yalumanna illa nafsa. Kila mmoja atalipwa kwa kile alichokifanya. Akhera itakuwa na thamani kubwa kwa yule ambaye alikuwa akiishi katika dunia kwa tahadhari kubwa ya kutokumkosea Allah usiku na mchana. Maisha ya dunia ni maisha ya mpito. Unapokuwa duniani mwanadamu, elewa kwamba uko transit katika safari yako. Safari inaendelea. Utaishi hapa, utaondoka, utaenda kwenye kituo kinachofuata ambayo ni maisha ya barzakh. Utaishi pale kutokana na ulivyoishi duniani. Baada ya hapo hakuna mwelekeo isipokuwa ni kupelekwa katika maisha ya kiakhera. Sasa hapo kwenye akhera, hapo ndio kwenye gogoro kubwa, kwa sababu wale waliotanguliza matamanio ya nafsi zao duniani, hapo ndipo watakaposaga meno. Ama wale ambao walikuwa siku zote wameshikamana na tauhidi na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala pamoja na ibada, hao ndio wale ambao wataambiwa na malaika, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Watakapoambiwa kwamba amani iwe juu yenu, tena furahini leo kutokana na yale mlioyafanya, na ingieni peponi hali ya kuwa ya kuishi humo milele.